maandamano ni haki ya kikatiba ya wananchi. Kwa kama kuna mwananchi yoyote anaumizwa na kitu, anataka kuandamana kwa ajili ya kueleza kitu hicho, hakuna sababu serikali kumzuia mwananchi huyo. Hakuna sababu. Sababu ni haki ya kikatiba. Wajibu wa serikali ni kumpa ulinzi mwananchi huyo. Na tunaisii serikali. Na tumesikia, maki tumemsikia wa rais anazungumza anaonya, sijui naibu rais anasamahani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaonya, sijui kamanda wa polisi anaonya, sijui yani kila mtu anaonya. Waziri wa mambo ya ndani anaonya, lakini katika hali ya kawaida mimi sijui kama polisi wamepelekewa barua ya kuomba maandamano paka waanze kuonya au ni nini. Lakini serikali ijue, maandamano ni haki ya kikatiba. Kama kuna kundi lolote la wananchi ambalo limeamua kutaka kuandamana, serikali wajibu wake ni kuwapa ulinzi waweze kuandamana. Sasa inawezekana labda siku ambao wanataka kuandamana kutakuwa na majukumu mengine. Ni wajibu wa serikali kushauri, polisi kushauri. Bana tarehe hiyo mnataka kuandamana, tarehe 26 mwezi wa 4, tuna shughuli, tuna paredi. Basi andamaneni tarehe 25 au tarehe 27, ndio ambavyo inavyopaswa kuwa. Na naamini kabisa kwamba wananchi wataweza kuona busara hiyo na kuweza kuamua kutekeleza haki zao za kikatiba. Asanteni sana na washukuru sana. Bunge hili la bajeti ambalo linaanza sasa hivi, mpango mbadala ambao utaipeleka kwenye kujenga, kubalance kati ya kujenga nchi na kujenga taifa. Asanteni sana. Kwa